Uliingia mwaka gani? 21. Simama basi, simama babangu. Wewe fundi wa kushona, si ndio? Na wategemea 2028 kutoka. Haya, ulifanyaje? Nini tena ulibaka? Ndio kesi ya ulawiti. Kesi hiyo mheshimiwa ni kwa miaka 30. Ulipewa, ulifanya kweli? Niambie mimi mama. Nimebakiza miaka miwili. Miwili. Kwa hiyo 28 nitakuwa namaliza. Okay. Na kazi unayofanya hii? Kazi nashona nguo za kila aina. Nashona nguo za kiume, nashona nguo za kike. Okay. Na ukirudi ukitoka kule una vyombo vya kufanyia kazi zako? Kwa kweli mheshimiwa, hilo ndi changamoto kubwa ambalo yani ni kama muujiza. Naweza nikasema muujiza kwa sababu kwa jinsi ambavyo naangalia namba imeisha na naangalia kwamba kwa nini wafungwa wengine wanarudi magerezani. Ni kwa sababu wakitoka wanaondoka wakiwa na ujuzi alafu wanakuwa hawana mtaji. Hawana mtaji. Niseme kubwa hususan kwenye swala la urekebishaji. Hizi nguo kweli ukiziangalia kweli ni urekebishaji. Lakini tunapokuwa tumeondoka mahali hapa tumepata vyeti. Mimi nimeingia nikiwa darasa la 7. Lakini nashukuru Mungu kwa msaada wa serikali na magereza walezi wetu. Mwaka jana tumefanya mtihani wa form 4 tukiwa Ukonga. Hongera. Tulikuwa 5, 4 tukapita, akafaulu akafeli mmoja. Kwa kweli tunashukuru kwamba kwenye hii swala hili. Lakini lingine ambalo nilisema mheshimiwa kwamba kwenye magereza yetu utusaidie, kuna watu wamekaa sana. Kwa mfano mimi miaka 13 niko gerezani, familia imeshaparanganyuka. Basi tunapopata urekebishaji walezi wetu tuone kwa namna, kwa mfano kuna kesi ambazo hazina parole, tuone kwa namna gani mnaweza mkatusaidia ili tutoke nje tukaweze kukusanya familia, maana unapokaa magerezani muda mrefu familia nayo inakuwa imeshaparanganyuka. Kwa hiyo nimeona yani ni kama muujiza mheshimiwa. Kwa kweli miaka iliyobakia miwili unaweza ukanisukumia tu nje ili nikaangalia nikakusanya familia yangu mheshimiwa. Haya babangu. Nimekusikia. Lakini pia mheshimiwa, kule magerezani kuna watu ambao kwa kweli wanahitaji huruma zako na kwa wanakupenda. Wanakupenda kwa kweli. Yaani hata leo hivi nakuja gereza la Ukonga wanasema nenda kwa kweli tupelekee salamu. Kwa kweli wanafurahi. Kuna wale ambao walikuwa kondemu ukawabadilisha vifungo vyao vya maisha, waliokuwa maisha kuwabadilisha 30. Mheshimiwa, bado tena uangalie kwa namna nyingine kwa jicho la huruma. Wameshajifunza. Kwa kweli mama ni mlezi, wamekwisha kujifunza, mimi nikiwa ni mmoja wao. Kwa kweli kule ndani ya gereza tunasali. Tunasali na mimi ni mtumishi wa Mungu nikiendelea kufanya huduma. Kama tulikosea nje au tulisingiziwa tumeingia magerezani, kwa kweli mheshimiwa tumejifunza. Kwa kweli ikiwepo mimi nakuwa ni mfano, ikiwepo pale wenzangu ambao wako pale pembeni ambao wameshatoka tayari wako nje, hakuna shida na leo ambao tunaungana nao. Maana yake kwa kweli tumejifunza. Nahitaji huruma zako, tunahitaji huruma zako. Watu wote wa Tanzania, wafungwa wanahisi kwa Tanzania nzima watakuwa wanakuangalia wakijua kabisa kwamba mama wewe ni mlezi wa familia. Sawa sawa. Asante, nashukuru babangu. Umeniambia unaitwa nani? Naitwa Lista Charo Chisoma. Lista Charo. Okay, Lista Charo Chisoma. Na kweli umesoma. Asante. Asante. Asante.